2022 mkanichagua kwa tiketi ya UDA na mimi I can assure you my people of Kimilili constituency you will never walk alone anything that I will get I'm to share with you because you are very good people nyinyi mmeona dunia vile inasema nyinyi mmeona rais leo ametoa jopo ya kushughulikia masuala ya vijana wale ambao wanaitwa Gen Z na mimi mwenyewe nimefika hapa hata mkiniona sura yangu mimi nakaa kama Gen Z Mimi ni Gen Z ama mimi mtu mzee? Si mimi ni Gen Z? Mimi ndio Gen Z senior. Na mimi nawaambia hapa siku ya leo kwa hii mwezi mbili ambaye imepita. Vile mlinipeleka huko Nairobi, sijaenda huko kulala usingizi. Hata kama hii finance bill imeanguka imerudishwa, rais amekataa kuitia sahihi. Mimi nataka kuambia watu yangu ya Kimilili hapa kwamba ile huduma center ambayo tulikuwa tumweka shilingi milioni 40 tayari shilingi milioni 40 iko kwenye account yetu haiwezi ikatolewa kwa chini ya wiki mbili huduma center hiyo itakarabatiwa ijengwe imalizwe ndio msitembee kutoka hapa kwenda Bungoma tena kwa kutafuta huduma ya maneno ya huduma center tena pale kwa huduma center tuko na mijengo mbili ambayo nimeweka pale Ukiingia kwa mkono ya kulia nimeweka jengo hapo jengo ya kufanya photocopy ile jengo ambayo itafanywa na photocopy itasimamiwa na wamama ambao wanauza mboga hapa ndio wapate pesa hapo ya kuwapeleka mbele vile vile tunajenga hapo hoteli mahali ya kuuza soda mahali ya kuuza keki ndio mtu akitoka Tongaren ama Mount Elgon ama pale popote akitafuta ID akitafuta kitambulisho akitafuta birth certificate ananunua soda hapo nyinyi vijana ya boda boda ndio mtaendesha hiyo hiyo soko hiyo duka ambayo tutaweka pale pale hapo ndani mimi watu wa Kimilili ndio mmenilea mimi si mtu mzee sijakuwa kiongozi kwa miaka mingi lakini vile mmenilea kunifikisha wakati saa hii mimi nataka muendelee kunishika na mnipeleke mbele umasikia wachana na wale ni watu wanapiga tu wakora hapo wachana nao wachana nao Rudini, wachana na wale, wachana na wale. Wachana na wale, rudini, rudini. Rudi. Rudi, rudi, wachana na wale, wachana na wale wakora. Rudi. Si mimi niko hapa. Mimi hakuna mali mimi naenda, si ndio? Nyinyi msijali, nyinyi rudi, rudini. Niko na watu hapa, niko na vijana hapa wengi ya kutosha. Na mimi mwenyewe niko sawa sawa. Umeelewana? Tuendelee, tusiendelee. Wale wakusema tuendelee kwa mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Ndiyo watu wajue mimi niko area. Leo tukitoka hapa tunatembea mpaka CBSM. Ndiyo watu wajue mimi niko area. Ama namna gani? Mimi tena nawaambia wananchi wa Kimilili kwamba chini ya miezi minne hii mashule yote ambayo tulianza kujenga tunaenda kukamilisha. Tukikamilisha hizo mashule tukumaliza kujenga vile vile pia tutahakikisha hakuna shule ya msingi ambaye itakuwa bila kabro itakuwa bila tiles ambaye itakuwa na majengo haya ambayo ni ya zamani. Wamama mwingine ameniambia hapa ati masaa karibu inasonga karibu tinge nafungwa. Hata nyinyi mnasikia namna hiyo? Twende CBSM, twende CBSM. Twende CBSM. Haya basi weka muziki twende. Twende. Bas. Awe na ba.
Baluya, enda ya murembe mugenya muno Efefe holingari Baluya bange, mugenya mune nywe nywe tilo muruya Bale meze bafahula Baluya, enda ya murembe mugenya muno Efefe holingari Baluya, sumbabe kamani bameburuya Kuzwe nelipala Baluya, enda ya murembe mugenya muno Efefe holingari Baluya, akoko barembo bameburuya Ebozi balingari Baluya, enda ya murembe mugenya muno Efefe holingari Baluya banjo, akoko bechindungu bameburuya Ebozi balingari Baluya, enda ya murembe mugenya muno Efefe holingari Baluya banjo, bazumba beka mani bameburuya Ebozi balingari Baluya, enda Ndoto, ndoto yangu ndoto, ndoto Baluya, enda ya murembe mugenya muno, efefe holingari. Baluya bange,
Aba mive kamani vame buya Ebozi valingari Baluya Enda ya murembe mugenya muno Efwefwe holingari Baluya bange Bata joni vendi vizi muriwaye Muzwene kamabeka Baluya bange Baluya bebatezio valiwaye Muzwene kamabeka Baluya batranzo ya muriwaye Muzwene kamabeka Baluya bange Baluya bakakameka muriwaye Emwezi muringari Baluya bange Baluya bebungoma muriwaye Muzwene kamabeka Baluya bange Baluya bebungoma muriwaye Muzwene lipara Baluya bange, efwefwe no kutanyire lipozo, efwefwe ulingari. Baluya bange, efwefwe no kutanyire kimyoko kino, efwefwe ulingari. Baluya bange, efwefwe no kulire kama pondi. Efwefwe ulingari Baluya Enda ya murembe mugenya muno Efwefwe ulingari Baluya bange
baluya bange baluya be batezo baliwaye bazwene kamabeka baluya bange baluya batranzo ya muliwaye muzwene kamabeka baluya bange baluya bakakameka muliwaye emwezi mulingali Baluya we Bungoma muri waye muzwene kamabeka Baluya bange